Jina langu Kachunga Shamamba Ernest. Mwaka ya kuzaliwa, mwaka wa zamani ya wakua wanaandika mwaka ya kuzaliwa, mwaka 32. Kwa mwaka wa 32. Kwa mwaka wa 32, yani leo? Mwaka 87. Baba yangu yuko, aliitwa kwa jina ya Ndibugirumwe, na mama ni Ndawugi. Na ulizaliwa wapi? Nilizaliwa Masisi. Nilitoka Masisi na inakuja hapa Goma. Nifikaga hapa Goma 63. Hapana. Nilikuwa bado siaoa. Nilikuwa ningali silibateri. 62. Nafikiri 62. Unafikiri ni hapo 62 uweza kufunga harusi? Ndiyo. Na katika harusi yako mliweza kubarikiwa na watoto wangapi? Bibalizara watoto 12. Watoto 12. Sasa kulikufa 3, kuna wakia 9. Watoto wake 5 na waume 4. Kwenye niliowea ni hapa Goma. Nifika hapa Goma 63. 63. Sasa wakati nifika hapa 63 ndio nikaoa 6. Wazungu walienda mwaka gani? Wazungu wa independence walitoka kwa mwaka wa 60. 60. Wakati walitoka, hapana, wazungu walienda na mimi niko na mwanamke. Walienda na kuna mwanamke. Lakini hatukufanya mariage. Hatukufanya mariaji, waniletea ule mwanamke niko dada na mkubwa yangu, ndio walisema usioe huku, tuko na musika, utaoa huku, na mimi niko Masisi. Sasa wakati nilifika huku ndio wakaniletea ule mwanamke. Hatukufanyaga mariaji. Lakini Mungu akawabariki na mkaishi salama. Salama, hakuna tatizo kabisa, tukazala wale watoto, hakuna tatizo kufika wakati alikufa. Ndio. Baada ya hao watoto ya yenyewe kufunga harusi na Mungu akawabariki na watoto. Sasa baba mzee Kachunga, tulipenda tujue uliingia kwa kanisa namna gani? Hapa kanisa la Birere umesikika kama wewe ni mmoja wa wazee wale wa zamani wa hapa kanisani Birere. Sasa hapa Birere ni mwaka gani mlianza kazi hapa na muna gani? Ile mwaka ndio sikumbuke. Lakini tangu wakati kanisa lianza hapa nilikuwa hapa Goma. Na tulikuwa Mwambeka. Wakati tulikuwa Mwambeka ndio tukaachana nao. Tukajenga hapa hii kanisa. Baada ya kuachana nao, ni nani alikuwa pastori wenu wa kwanza ambaye mliachana na mko akaenda kuwa pastori wenu wa kwanza pamoja na hapa kuhudhuria? Ni huyu Kauta Mariko. Yeye ndiye alikuwa pastori hapa Birere. Na kulikuwa kanyumba kenye bwana wake na alitosha kama Butembo nafikiri. Bo ndio kenye alikubarikia wanajenga pale. Tunakuwa tunaingilia mune ndani hii nyumba tunaijenga ni sasa hivi. Nyumba kamiti kambao. Kaikuwa okay, na alikuwa nani? Bwako ni alikuwa ni misionari. Alikuwa misionari. Kule misionari ndio alitaka kale ka nyumba, kaikuwa kambao kamiti. Kambao. Akakatosha ka kitumbiro. Kitumbiro. Akaleta kale ka nyumba kambao, kukatosha kitumbiro. Akakukuya hapa. Akatia hapa kusebe kabile. Hapa kusebe kabile.
Na kwa ile wakati wewe ulikuwa unafanya nini kanisani? Mimi ile wakati sasa tulikuwa na wa Paulo Kabono wa nani Gapanza hapana. Wa Paulo Kabono na sitawajua mkicho. Ndio. Sitawajua mkicho. Lakini wewe kanisani hapo ulihusika na nini, ingawa umesahau wengine wazee ambao mlifanya nao kazi? Wewe ulihusika zaidi sana na nini hapo kanisani mlipokuwa na Pastere Kauta? Tulitumika kazi ya Mungu pamoja, tukachaguliwa kukua wazee ya kanisa pamoja na wa Paulo Kabono wa nani wa Celeste, na mingi tulikuwa ile wakati. Unaweza kutuelezea kazi kubwa kubwa zile ambazo mliweza kufanya kanisani pamoja na huyo mchungaji Marco Kauta kwa ule mwaka? Unaweza kukumbuka mwaka makumi ngapi? Kwa makumi kama 5 na 6. Makumi 5 na 6. Mm-hmm. Na hapo mlikuwa na mko na Marco Kauta. Hey. Na mko na Marco Kauta. Hey. Unaweza kukumbuka zile kazi ambazo mliweza kuzifanya wakati ulichaguliwa kuwa mzee wa kanisa, kazi fulani fulani ambazo unaweza kuzichaja? Yebo, ilikuwa ni kazi ya Mungu ku Wakristo bati ya Mungu walikuwa wanaingia, tunakuwa wakuingiza watu mu kanisa. Tulikuwa watu wanakwenda ku meza ya Bwana, tunasafisha masahani, tunapanda meza ya Bwana sawa vile kawaida. Na kwa maisha yako ya Ukristo, kitu gani ambacho tunaweza kushuhudia ndani ya maisha yako? Kitu yenyewe naweza kushuhudia ndani ya maisha yangu ni sababu mimi tangu wakati niliingia kwa kazi ya Mungu hata sasa bado siarudia nyumba ngusema nirudie nyuma nikunywe pombe nikuwe mpagano sawa vile nilikuwa mpagano. Ndio, asante. Hiyo ni jambo nzuri sana. Sijue kama unaweza kukumbuka mwaka ule ambao najua ulibatizwa. Ndio. Na ukaamini. Baada ya kuamini, sijue unaweza kukumbuka ile mwaka ambao ulibatizwa. Amini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Ni zamani nilibatizwa Ruraya, unajua Ruraya Masisi. Lakini ule mwaka ndio hauwezi kukumbuka tena. Siwezi kukumbuka tena. Na ile period ilikuwa ni kanisa la Sebeka mahali ulibatizwa? Ilikuwa ya Sebeka Masisi. Ya Masisi. Mahali kunyuli batiziwa. Ni batiziwa Ruraya. Ruraya. Masisi. Ilikuwa kanisa gani? Ilikuwa kanisa ya Mbeka. Mbeka. Ndio Mbeka, ndio Sebeze leo. Ndio Sebeze. Leo. Sasa ndio wakati tulifika huku, ndio fuji kekua, ubaguzi na banabaguana. Sasa ndio wanasema tuachane, ndio inakuwa Mbeka na Sebeka. Wakati nilifika hapa ni kazi za kimaisha kufanya nini? Maisha yangu nilitumikia wazungu. Nilikuwa natumika kazi ya wazungu. Kazi gani? Kazi ya boy. Ndio yenyewe nilikuwa natumika na wazungu. Sasa wazungu wakati walienda ndo nabakia. Kuita na wazungu sababu wazungu walienda wakakuacha. Mm-hmm. Na wewe ukabakia huko. Mm. Sasa haukukaa, lakini hivi tu hakuna kazi zingine ambazo ulizifanya za kibiashara na mambo mengine? Ilisi shoki. Kazi nilifanya ya biashara nilikuwa komeli sasa wa komeli sawa wengine.
wakati wazungu walienda, nikahangaika. Tulikuwa tunakwenda kununua maharaki Masisi, kununua maharaki Rubaya. Uko Ngungu, Nyamitaba, fasi yote. Hakuna fasi sikuenda. Nikuwa naenda kusudi nipate maisha tangu wakati wazungu balienda. Ilikuwa wakati ya siku za kazi na kwenda mu biashara kununua maharage kuujisha musoko za masoko ya hapa. Na kazi yote tu nilipima kufanya, na kazi ya tayera ta. Nakuwa nauza manguo, nafanya kazi ya tayera, naujisha, napeleka manguo Saki, ifasi yote vitu na munaira. Kazi ya Mungu vile ni itumika, ikuwa na wakati ya kutumika kazi ya Mungu na wakati ya kuchuruza kazi ya uchuruzi. Nakuwa naenda kununua maharaki na ujisha vitu namna ile, siku ya yenga nakwenda kutumikia Mungu vitu namna ile. Kama kusoma ya kama yeye ambaye aliyemfanya tangu mwanzo aliwafanya mume na mke, na alisema kwa sababu hii mume ataacha baba yake na mama yake na ataambatana na mke wake, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uende nanyi wote katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu, naomba amena. Basi kwa leo naandika mzuri kwa kufuatana na vile watu yote wiko natumika. Kanisa naandika mzuri. Unaweza kutoa shauri gani kwa wale ambao wanaendelea kufanya kazi ya Mungu leo, kwa vijana? Kwa sababu vijana leo wamoja wana hamu ya kufanya kazi ya Mungu na wengine huenda wanarudi nyuma, lakini sijue unaweza kutoa shauri gani kwa vijana kwa kazi ya Mungu leo? Shauri yenyewe ninaweza kutoa kwa vijana ni kusema waendelee mzuri kwa kazi ya Mungu, watumikie Mungu sawa sawa na vile sie wa zamani tulikuwa tunatumikia Mungu. Na situwe kwa jamaa, sababu ninajua una jamaa kubwa sana kama wewe Kachunga, mzee Shamamba, na umeonekana kweli wewe ni mshamuka mkubwa katika jamaa lako, unaweza kuwapa neno gani ambalo unaweza kuwabebesha kama jamaa? Neno ninaweza kuwabebesha ni kusema nao waendelee kwa kazi ya Mungu, watumikie Mungu sawa sawa na vile mimi nilitumikia Mungu. Na mimi nashukuru kwa kuona mnakuja kuniona na kuniuliza mashauri, na kuna mingi sikuweza kusema sababu ya ugonjwa. Hata hivi niko mgonjwa. Mwili yangu haiko mzuri, ni kusema ni Mungu tu yeye ndiye anajua siku za mtu, na mimi ninangoja siku zangu. Ya Mungu, mtumikie Mungu kwa kila kazi yote yenye iko ndani ya kanisa, muwe waaminifu kwa kazi ya Mungu. Anatoa shauri kwa vijana wote ya kwamba
wawe waaminifu kwa kazi ya Mungu. Kwa chochote kile kinaweza kufanyika kanisani kama mlivyofanya na vijana nao pia wao waaminifu. Ndiyo kabisa. Asante mzee, hiyo ni shauri nzuri sana. Unawaambia nini? Ninawaambia nao waendelee kutumikia Mungu kufika mwisho. Batumike kazi ya Mungu kufika mwisho, basirudi nyuma, bakwe waaminifu.